I go by the name of Miriam Masaba. Na kule kwa Dex, he yes. goes by. Goes by. Sisi ni ile mbogi. Ni ile mbogi kabisa. Na ikiwaka sana, tafuta maji uzima, uzime. Zima kabisa. Anyway, karibuni tena, karibuni tena. I hope mbambika maze ile performance imekuwa hapa. Moto. Hey, achana na zile awards mnaonanga huko. Hiyo performance. Ilikuwa special, man. This was very special and you can never get it anywhere else. Yeah. Only on JC Sacco mm-hmm. show. Yeah? Because that's how we do it. Exclusively here. And I know it's that time to get to meet the artist. Wale walikuwa natuperformia hapa. Let them tell us their name, yeah? Tukianza na Hafa, nafale. Tuanze na wewe. Hello, fam. Mimi ni Joseph Lema, all the way from Saini, Githurai 45. So many mbogi ya Githurai 45. Nimeona by the way, there are so many gospel artists in Githurai 45. Na yani na DJ Nix, yani ndiye ametambua hiyo talent. By the way, huko ukienda, maartist wengi wanaimba gospel. Na nimeona DJ Nix leo amesupport 70% ya watu wenye najua. So big shout out to wasee wako Githu, bado wanaona push. Mbaya sana. Naitwa Joseph Lema, unaweza nipata Facebook, Instagram, TikTok, everywhere Joseph Lema, Josay Lema. Sawa, amazing. Yes. Na mwenzetu pale. Mimi wananiita Kamba Boy, presenting Christ to the fullest. Though walikuwa wananijua kama Bena Dancer, bado mimi ni Bena Dancer, branding ni ile. Ni boy wa 1960. Oyole ama Kayoli. Jina kubwa. Tunatambua, tumekubali. We have accepted. Na sasa hii Kamba Boy inatoka wapi? Hapa pia hiyo ni Kamba Boy. Mimi ni Kamba Boy. So I'm a Kamba man. Literally hiyo jina Kamba Boy ili come through. Acha naongea tu kweli, my event organizers wako wananichukulia serious. Walikuwa naona ukiitwa dancer wanakubeba kama dancer, wewe ni an artist. So mimi ni Bena Dancer. But branding ni ile ile, so nimeamua kuita jana jina nyingine ya Kamba Boy. Officially Kamba Boy. Na umetaja dancer hapo, nikakumbuka tulikujua sana kama dancer, then tena ukaanza kuimba. Ile point ilifanya uka take your turning point ya sasa ya kuanza kuimba ilikuwa nini? What pushed you to dance, to singing? Okay, mimi ule mse na kuanga na mentality ya nikikaa mkwako nichore job, nikitoka hapo ndakuwa na job kama hiyo. Na make sure nimekuwa na kama hiyo. So nilikuwa nimechorwa job mingi, nikatoka nikiwa na hizo job. So nimekatikia wasee. By then nimedansia wasee sana. Na ilifika into a limit, nikaona high time pia mimi nikatikiwe. Wow. But still kwa hizo songs zako unazikatika bado. Hizo zenyewe. Kwa ngoma zangu bado nakatikiwa. Yeah, na bado najikatikia. God made dance made me. Okay. Manzi leo. Leo yani tunaipata. Zile mistari ziko. Najaambua kwenda deep na akienda deep. Tutati. Acha turudi kwa Joseph Lema pia yeye. Pia because tunaona pia ukidance kwa zile songs. Pia tunaona pia ukiimba. Nini usukuma, especially what just pushes you to keep on doing this and not giving up at any point? So mimi naweza sema basically mimi nimegrow ghetto kwa background ya ghetto. So mimi ni msa kujituma. Mbaya sana. So unaweza pata nikiwa na passion ya kitu, yani naifanyia everything inaweza fanya ni kwa life yangu, kumake sure hiyo kitu inaendelea. So unaweza nipata maybe background yangu ilingani na vile mimi najipush kwa music. Just because mimi nilijua mimi ni msanii, na from that day I started working extra hard. But nilianza kama dancer pale nyuma, nika dance for 5 years, then 2018 ndo nikakamka kwa artist, 2018 on September. DJ Nix, I've noticed something about Bena Dancer and Joseph Lema. Mtaa zenye wanatoka. Zile hizo mtaa ndo zilifanya mkaanza kuimba hii gospel. Niliwafanya mkafiri ndio style nataka kujua. Basically mimi nilikuwa na style ghetto. So ngoma yenye ningeimba ifikia wasee wenye nilikuwa nataka ilikuwa ni hiyo type of song yenye mimi naimba. Na nikifanya rien naweza kumbuka hiyo time gengeto na iko in exist. Tulikuwa maybe na ngoma tu kadhaa, Odi Dance. Zile za times back then, hiyo time mimi nilikuwa nafanya rim. Unaona? So naweza sema hiyo time ilikuwa tu ni God, yani ali discover kitu in here, kana manager Jose going to sing this kind of music. Una get?
na na appreciate kuona God amegrowisha wase wengine kwa Gengeton, which of me naona wanagrowisha wanapatia hawa wase wengine fans, una get? Una get? That was the purpose, mi na feel hivyo. Kwa sababu sahi una get wase wengi wa gospel walikuwa maybe awaskiki, maybe walikuwa awapatikani kwa ministry. Unajua ni aje, mi na feel, lazima ni kwenye church nye na preach tu, una get? So kama sina church, sijui mbona na preach. So if God atanipatia crowd ya 5 million today, that's hiyo ndo kitu yenye mi nataka. Kwa sababu nataka kuinspire as many people as possible. Na na feel God sahi anatumia hii opportunity to make sure that our wasee wenye wako gospel na wako strong kwa God, na get deep in heart umse ni mreal kwa God, ata make sure wasee atawadwana anyway. Anyway, yani mina mimi. Anyway, today we are talking about street gospel. Na kuna ule mbadhe ya kwa hapo homo anashanga ama boys, street gospel ni nini? Ebu bene dance, ebu ifafanua tu ile, ile simplest form, ile mbadhe anezo elewa enyesu hapa, eh, hapo una make sense. Okay, street gospel, sisi semani ya mabwe wa mtani peke yake, baka ni awalo wakubabini. Naam. Tunawamenta waone pia ule mabwe wako mtani, tunaweza fanya vitu kubwa. So street gospel naweza sema is a street ministry. Tuna minister mtaani. Kuna wasanii wanatoa mangoma but they don't consider maboy wako mtaani. They don't consider ule boy yako pale anachoma ndomo. Unaweza mwambia nini through hiyo ndomo yake na imchange akuwe into a better person. So street gospel mentally inakuangania street vibe. Street wave, yani una wase wa mtaani au ndo tunataka kuwatoa huko kwa street. Kuzi wase wa street wanakuanga wamesaulika, wase wa street wanakuanga wamepuuzwa, wase wa street wanakuanga yani ulengwa. Na sasa kwa hii harakati ya kukua street gospel minister, kuna challenge gani seme wewe venye ulichagua this type of music? Niambie kitu yenye ushai experience ushai kuona unafikiri I think ni juu hapa wananibeba hivi sababu nafanyanga this type of music. Kuna challenge gani specifically sababu ya kuchoose kufanya ngoma kama hii? Mtu wangu challenges ni kibao, lakini hizo challenges ndo tunazitana up into zinatujenga. Unaona? Because nikikamu ni bebe ndogo juu nafanya street vibe ama street gospel ni sawa. But hiyo street gospel ndio ndakupreachia nayo na ndio ndakumenta nayo. So ishai happen hivyo. Ishai happen unaona mzee ni kama nishabebwa ndogo mara kadhaa. Wanaona wewe mzee tufanyie ngoma nyingine si ita. Ndio tunawaambia tunawapiga kiumo gazizi. Christ ana preach na mamorioni masina. Sitaki kuje bleach kwenye benza mabima yani. Christ akipreach na mamorioni. Wewe nilisema nitakuwa na take notes. Unajua hizo. Endelea. Christ. So Christ anatutumia sisi kupreach. Unaona? Yes. Kwa wale mamorio ni masina sapo mtaani. Yes. Mamorio, tuongee mababeni ama nini, mamorio. Unajua kuna mamorio wako mtaani ni ex-morio ukimwangalia hivi si mbaya, lakini ukimwangalia tu unaweza kimbia. Juu venye tu appearance tu. Na si ati tuna judge. But God anatutumia sisi kama street ministers. Yes. Tuonesha mamorio wako mtaani design. Mise ni kenda mtani na jambo gigenje imeningoja mbaya. Habuda na jambo toka nazo huko kwa mbulu. Wanaona umeenda umetoka kaa umeoza. But kitu hiko, wanabambika kuona mmoja wao umetoka kwa street. Yes. Na ama wa represent somewhere else. Wow. Yeah. Noma. Kidogo ina inspire. Ni record nimezubana take notes. Washa turudi kwa Bena Dance. Anaija Joseph Flema. Napenda hizi songs zako, kuna Nikorien, kuna Hustle, kuna Siji What. Kuna songs too mob sana, kuna hata hii latest Corona. Leo tuna wewe utanifunza hiyo move. DJ Nick tried teaching me, I think. Alilemewa hapa. Sasa leo tukitoka lazima kuwe. DJ Nick ameza academy official Corona. Ya hapa. Ya hapa. Sida ni mwanafunzi mwenye anafunzwa. Akina nichomea tu mbele ya watu. Anyway, Joseph Lema, hizi songs zako zote, nini ni exactly inafanyanga? Sasa unakaa chini unaandika hizo songs. So kwanza hii corona, wacha turudi na corona. Na ukaifanya inakuwa dance. So mimi ni dancer first of all, kwa every content yangu. Na believe lazima niweke piece ya dance. Kwa sababu hiyo ndo originality yangu, hiyo ndo talent nilipewa. Yaani nilitoka tu hivi, yani hata sikulani ni place. Mimi nilianza tu ku dance kutoka nikiwa mtu mdogo, na get. So mimi kwa kila piece nitakuwa naweka dance. First of all, hiyo ni purpose yangu kwa dance. The next thing
corona hiyo time ilikuwa ni season ya corona. Mm-hmm. Wacha nikwambie God yani naweza feel me who feels as ingine God you speak into my heart. Unajua mimi nilikuwa naongea about hope. Mm-hmm. That time mimi nilikuwa naongea about post corona. Things there's not happen sasa hivi wasio wako njaa. Wasio yani wasio wanateseka mtaani. Una get? Mm-hmm. But sasa wana need hope. Na hiyo ngoma ilikuwa ya hii time. Mm-hmm. So ndio maana nikafanya ngoma kama corona. So mimi unapata sometimes na kachini bado na layers na wale wasenye wamesha wenye wako ahead kwa sababu hiyo hata ni poa kulingana na God wenye wako ahead kwa music. Mm. Na wauliza yani what kind of idea yenye inaweza get in sahi ama yenye inaweza pata at least sahi airplay ama yenye inaweza get inaweza reach waste inaweza reach more fans, then me na make sure na put scripture in that. Na kuna msee mtaani una mentor. Kuna wasee kadhaa uliwaita Mamorio. Mimi niko na Mamorio, niko na Mamorio wengi sana. For example, wasanii wote wenye michezo wale wa Githura, wasanii wote wananijua, tuko close. Wow. Tunafanyanga nao Bible study na Cypher huko mtaani. Mm. Which of nitaanza kuzeka online so that watu wanaweza ona vitu zangu kufanya behind the scene. Sitaki kushow camera kila time. Then niko na about 40 dancers sasa hivi. Kwa passion for purpose dance academy. Hao ni mafans wangu wenye bado ni madansa. Wale wameniaje wanatumbua na nataka kudanzia na mimi nikamwanza organization ya dance yenye inaweza saidia maboyo yako huko mtaani, wanakaa wana spend time, wanakaa wana learn God kwa sababu hiyo one on one ndio mimi utaka. Teach mzee one on one niaje purpose ya God, unafaa kudu hivi, unafaa kulivivi life una get. So mimi sasa ina experience kitu fit na wasa najua naenda ku preach wasa wengine. So hiyo ndio ministry yangu. Nataka nyi wote mjibu hii swali moja. Hii imeulizwa Facebook. Ati hawa sewa street gospel wana copy nini? Genge tone. Ni genge tone, yes, genge tone. Set the record straight right now. Kitu nye mine za sema. For, naneza speak to every other genge, street, naneza sema genge tone gospel, ama street gospel. Kwa sababu, wase wengi sewa natumia the same sound genge tone wanatumia. Mina kwa nga mreal vibaya sana. Yani mi was, I don't lie. Tunatumia bit the genge tone wanatumia. Mia tunafanya so naweza sema ni genge tone gospel ama street gospel. But just believe me, do you know any sound mpya haijai kuwa Kenya? It's true. Hakujai kuwa na type ya gospel. Like sisi ni new generation, we are coming up with a new thing. Hakuna msema mshaiona. So huwezi sema hii ni genge tone. It's just a new kind of ani Kenya kujai kuwa na street gospel kweli. Acha tuone bado dancer anajibu vipi hiyo swali. Okay, tukisema hapo kwa hiyo ribati sindo tunakopi huko ama tunakopi each other. Hakuna mahali imeandikwa ti dictionary ukisomea majuu na mimi nikisomea huko Kayole. Mimi si the same. Ehe. Imeandikwa hivyo. Noma. So kitu mimi naweza sema I think kaka ka street vibe tulikatoanga tu huko mtaani. Sisi maboy wa street tunaweza do nini? Unaona? Yeah. We are not doing genge tone. We are doing street gospel. Hashtag street gospel. Nikimaanisha street gospel, as in street ijakopiwa na mse. Imekuanga tu. Imekuanga. Hata ukiingia IG ama any search about anything about street gospel, ni kitu imeishi kukua. So ni venye mnaifanya sasa ikiwa style kwa ngoma. Yeah, so sisi sasa hii ndo tumekama kuitoa na kuitaja. We are doing a new thing. Vile Jose amesema, we are doing a new thing. Na future ya hii type ya muziki mnaionaje kwa hii ministry sasa? Hii inaenda ku last. Inaenda ku last. Believe me or not, inaenda ku last na tunaenda ku mentor maboy wengi kutoka mtaani na wa come through wa represent street gospel. Yaani wakuja wa ministry. Hata ningekuwa na uwezo ni hata nataka kufungua kanisa. Ya street vibe only. So muna preach na Sheng. Sindio. Watu wangu mekuja fiti. Nataka kuwacha piasa Godi leo ana kuheal in Jesus name. Nataka kuwacha piasa Godi leo anatoa mamurio wote unyoko ndogo. Anatoa mamurio wote unyoko chini. Anawaleta hapa level ya mi. Sindio. Una wase by the way. Wana relate. Mtani unonatua se wote unyoko mekubali. Wow. Hiyo church ningependa kukuja. By the way, it sounds interesting. Sawa, by the way ina sound interesting hivi. Kitu haijai kuwa. For real. Na kuna mse ataenda church, atakuja church, I relate kwanza na hiyo message venye umeileta na naokoka hapo. Kweli. Naam. Wow.
Thank you so much, guys. Thank you so much. I've learned a lot. Yani leo umeteku mpaka hizo notes. Hey, uneza take exam, neza pita. I'm an A student. Anyway, thank you so much, Bernard Dancer. Also known as Kamba Boy. Joseph Lema, also known as Boy Wamta. Boy Wamta, sawa, sawa. Thank you so much for making time. Ukiwa na project mpya, hapa, mnazilunchapa hapa. Yes. Kuna any inakuja anytime soon? Yeah? Hey. Any other project apart from corona? God willing, nitakuwa na release kitu Friday. Wow. So kila mtu kwetu hapo kwa YouTube ana cheki. Sawa, sema YouTube channel. Mimi ni Joseph Lema hapo kwa YouTube channel. Yes, na Bernard Dancer. Na any other platform, Joseph Lema, J O S A Y Lema. Okay. Okay, mi IG ni Kamba Boy, Facebook ni Kamba Boy. Naam. YouTube ndo nataka kubadilisha, utaipatana kama Kamba Boy, but for the meantime ni Bernard Dancer. Bernard Dancer. Yeah. Tuna expect projects. Projects. Vitu ni mingi next. Na vitu ni moto zinakuja. Tunazitegea. Watu tu watarajie tu ma links na wale wako mtaani manzejo, don't take us for granted. Support us. Wow. Tunahitaji tu support yenu. Hiyo tu ndo tunaweza hitaji. Sawa sawa. Tuweze kuminister. Yeah. So thank you so much. Yes, guys. Yes, DJ Nix is going to play music and we'll be back with Lynn the Brand with inspiration. No. Gospel trend. Okay. I thought Lynn the Brand was doing inspiration right today.